يمين هيب، وليان كوشوط. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، بعدكم شكور من يزنغ سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة ناماني نتمنى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ni furaha kukutana sehemu kama hini. Ni furaha kukutana kwa jambo kama hili. Sehemu kama hini ni msikiti, ni nyumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa wengi huwa hawafurahii wakisema kumwambia mwenzake na kukumbuka mimi wewe tulikutana mahala muhimu sana. Lakini wakikutana sijui state houses, sijui wapi huko, huwekwa kwenye dhikra yake pengine, na wakapiga na picha wakaziposti wakasema wakumbuka siku fulani hata tuliwahi kupiga na picha. Lakini tukikutana misikitini hatuoni hii neema tuliwafikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukubali kuja kwenye nyumba yake. Ikiwa nyumba yangu huwezi kuja ila kwa idhini yangu, je, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli utaweza kwenda bila idhini yake? Labda iwe si nyumba yake, lakini ikiwa ni yake, lazima uhisi ile minna ya Mwenyezi Mungu aliyokupa, ukaweza akakuruhusu ukaenda mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo hii ni neema tunataka tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukakutana kwenye nyumba yake kwa lengo la kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala. Pia hii ni neema kubwa. Mwenyezi Mungu azitimize neema kama hizi, wala situpokonye neema kama hizi. Maudhui tulioyapanga siku ya leo ni kuzungumzia kaifa nastakbilu Ramadhan. Sote tunajua kwamba tuko katika kizingiti cha kukabiliwa na mwezi wa Ramadhan. Je, tujiulize suala ambalo ni zito, lakini haina budi tujiulize. Twastahiki sisi kuipokea Ramadhani? Manake twaona kila mkubwa, kila mtukufu akitaka kwenda mahala, huwa kuna watu maalumu hupangiwa ni wa kumpokea. Hivi kweli Ramadhani itakuwa haina watu maalumu wa kuipokea? Lakini suala mimi na wewe tujiulize, twastahiki sisi kuipokea Ramadhani? Ikiwa twastahiki, ni kwa yapi tulioyafanyia Ramadhani mpaka na mwaka huu tuwe sisi ndo tutakuwa ni wenye kuruhusiwa kuipokea hii Ramadhani? Au itakuwa ni kama vile ni mifano, lazima tupigiane mifano, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu aliotuumba sisi amepiga mifano mingi katika Qur'ani kuiwa kwamba sisi ziumbe zake hufahamu zaidi kwa mifano. Rais atakuya, atapokewa. Leo utasikia tu amekuya Mombasa, uende usiende, lakini amekuya. Na Ramadhani itakuya, lakini yule mwenye akili hutamania we ni yeye mwenye kuipokea, huatamani yeye ndio amechaguliwa, wewe ndio mwenye kuipokea Ramadhani. Na iwe Ramadhani nawe itafurahia kupokewa na wewe, baada ya kuwa wewe umejitolea kuipokea Ramadhani. Na ile Ramadhani zingine weza kwenda kumpokea mgeni, ule mgeni akawa hana budi tu, amekomwa hapa kukuona wewe ndio uliokwenda kumpokea. Kadhalika tutafika, wallahi thumma wallahi, lau wakaulizwa watu wa makaburini, hivi sasa nyinyi mwatamani nini? Anasema tutamani na sisi angalau hii Ramadhani itakaokuja na sisi tuikute. Lakini sisi tuliokuwa kwenye ardhi tumuomba kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuifikia, kadhalika atujalie ni wenye kustahiki kuipokea. Akikutagua wewe mwenye kuipokea Ramadhani, basi utajiona wewe hali gani wahisi hivi sasa, watamani hizi siku ukiamka tu ambaye mwezi umeonekana. Lakini nas'alullah salama wa afya, ni wangapi sasa hivi wafikiria haya tena mti mkuu yao, biashara zitaanguka,
kadhaa na kadhaa sitolipata, kijiweni sitoweza kwenda, jambo kadhaa sitoweza, bwana haya muada muada Ramadhani yao, tumalizani malizeni. Bali kuna Waislamu wamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamekuwa huko mpea mambo mawili. Sijui Ramadhani mara hii kuna na game zitakuja Ramadhani. Yaani yeye wajuta hii Ramadhani, kwa nini sichelewe mwanzo tukamaliza hiki kipindi cha matezo ambacho kwamba kitakuwa. Kweli huyu ana imani kisawa sawa? Ofa kama hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yuwaitoa. Maana Ramadhani ni mwezi wa ofa. Tujalie. Sio tujalie ndio ilivyo. Hakuna tatizo kubwa kwa jamii sasa hivi kama madeni. Hakuna. Kila msikiao yuwalilia deni. Na sababu ya kulilia deni ni kusahilisha riba. Tumeisahilisha sana riba. Ni nadira kupata mtu ana mamali, ana mabiashara makubwa makubwa, hana walau juz'un yasir, hata chembe chembe za katika riba. Kwambia hii haiyambo. Kwa nini we haiyambo? Wajua maana haiyambo wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lau wasipokuafikia kupata toba katika hiyo riba uiona wewe ni chache, utakwenda kumkuta vipi ambaye yeye asema fa'adhanu biharbin min Allah? Wajua mwenye kula riba yuwapiga na vita na Mungu. Hao utakwenda kukutana naye vipi wewe na yeye apiga na vita naye? Sasa tujalie haya madeni ambayo tunayo, uambiwe mwenye kufanya jambo fulani atapata msamaha, le deni lote alotukua, le loni yote atokua, fanya jambo fulani tu msamaha, tasamehewa. Kweli kuna mwenye akili hata kulifanya jambo kama hilo? Asikiza, sikiza basi. Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad SAW atuambia man swama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Ya salam, ya salam. Awe kwako wewe dhambi si jambo zito, loni wewe ndio imekutia hamu, lakini dhambi ya kumkosea Mwenyezi Mungu hata hukosi usingizi. Tamani muone mtu ameshtuka usingizini akiulizwa na mumewe au kiulizwa na mkewe, una nini mume wangu? Asema dhambi nimeifanya, adhnabtuhu, imenitia wasiwasi, imenikosesha raha. Lakini akishtuka pengine deni loni tarehe zimefika, utakuja kushikiwa nyumba, utakuja kushikiwa gari, utakuja kushikiwa sijui nini. Ushashtuka kwa ajili ya deni, ushakosa raha wewe kwa ajili ya dhambi, ushakosa raha kula ukawa siku hiyo na nini, sina appetite. Kwa nini? Dhambi nimeifanya, nimemkosea Mwenyezi Mungu, nimemsengenya fulani, nimeteta na fulani, nimekosana na fulani, nimefanya jambo baya fulani, sijui nitakwenda kukutana vipi na Mola wangu. Ukakosa raha, ukakosa tumanina, ukakosa sakina kwa ajili ya dhambi umeifanya. Lakini la, bali mtu ufanya na hajali, kisha kwambia inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, tayyib, maneno mazuri. Lakini je, atakuwafikia upate hiyo kufran? Wafikiri msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sahali tu hivi hivi? Tubu ila Allahi taubatan nasuha, taka toba nasuha, toba ya kujitekua na yale maasiya, na kulia na kujuta, kujuta kisawa sawa. Kama ulivyojuta ukafanya biashara ukaona biashara ile imepata hasara, ukasema sirudi tena, na kawa kweli hurudi tena, hata ukaambiwa namna gani, ah, jaribu try walak, ile ilikuwa bahati mbaya pengine hasa, manaramu zaliwa mara moja. Kweli katika maasi yana sisi wa namna hiyo? Kwa hiyo ofa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika Ramadhani, bas imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, yote aliyotangulia ukifunga Ramadhani imanan wa ihtisaba ofa, خلاص wewe warudi tena upya wa refresh. Lakini sasa vipi wewe utaifunga Ramadhani imanan wa ihtisaba na wewe utakuwa umeishtukia tu Ramadhani tayari? Kama wengi ambao kwamba twaishi mpaka tuone zibendera ndo tuwa leo mandari kesho Ramadhani, hakuna ile talahufu kuwa na hamu
kuwa na pupa ya kuwa, ya Allah, Ramadhani na iye, twaitamani, twatamani kuona twenda misikitini usiku, twatamani kuwa saa zote tunasoma Qur'ani, twatamani. Maandalizi, waliotutangulia walikuwa miezi sita wakipokea Ramadhani, miezi mitano wakiiaga Ramadhani, miezi mitano sikitiko, kisha kuingia mfungo sita tayari sasa waanza wasikia harufu ya Ramadhani. Kweli huyo itafika Ramadhani awe una hamu ya sijui kwenda kuteza dumna, kwenda kuteza keram, kwenda kuteza garata, kwenda kufanya hili na lile, huyo itakuwa hamu yake dhikrullah saa zote, qiyaman wa qu'udan wa ala junubi, saa zote yeye shughuli na umshughulisha yeye ni vipi yeye ataupata huu msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vipi yeye atakuwa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ni vipi yeye ataonda halawa ya Ramadhani, utamu. Wengi upata utamu wa vyakula vya Ramadhani, lakini utamu wa ile yale mazuri yaliyowekwa ndani ya Ramadhani hatuyajui. Hizi ibada, hakuna ibada ila ina utamu wake ndani yake, kama hakuna chakula ila kina testi ndani yake. Dhaqa ta'mul iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ameonda tamu ya imani. Imani ina utamu, swala unayoswali ina utamu wake. Wewe ukionda hini utamu wa swala, ndipo pale utakuwa wasjud waqtarib. Ukisujudu wewe, moyo wako kisha kusujudu, hata kitu kikiinuka moyo hubaki ndani ya sijida. Ukawa saa zote wewe umeshakuwa wasjud waqtarib, umeshakurubia na Mola wako. Kila jambo mwanzo muangalia Mola wako, kwa sababu ndio ulikuwa karibu na yeye. Lakini wengi katika sisi yastahiki yale makula ya baba alimwambia mwanawe, mwanangu, hadha sujudu wa aina al-iqtirab, sijida hii kweli umeisujudu, lakini iqtirab ila Allah, wewe ulomsujudia, ukaribu wako na Mola na yeye uko wapi? Yatakiwa wasjud waqtarib, ndipo alivyosema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisujudu kurubia. Sasa wewe umesujudu, mbona uko mbali na yeye? Kwa hiyo ukionda ile ladha ya swala, basi utasujudu moyo. Ukisha kusujudu moyo, moyo huwa haujui tena kuinuka. Na sujudu al-khudu'u wa dhilla, ni kunyenyekea na kuwadhalili mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu wewe ona minna lillah, hushuhudi minna lak. Ukiwa na mali waona minna lillah, ukiwa na akili waona minna lillah, ukiwa na elimu waona minna lillah, ukiwa na afya waona minna lillah. Sio wazee wangu mimi wamenilisha vizuri, wazee wangu wamenisomesha vizuri, wazee wangu sijui wamenifundisha biashara vizuri. Wangapi wamefundishwa hawakuwa, na wangapi hawakufundishwa wakawa. Lakini je, tupata mazingatio katika haya? Kadhalika saumu nayo ina tamu, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, man lam yad'a qawla zur, ule ambaye kwamba hatoata kusema urongo na kuufanyia urongo, kawa yeye kila alifanyalo afanya la urongo urongo, falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja ni yad'a ta'amahu wa sharaba. Malengo si usile, malengo si usinwe, malengo tahdhibu nafs, nafsi yako uifanyie tarwimu, mazoezi, uitaushe kisawasawa mpaka izoee saumu. Maana ya saumu al-imsak ni kujizuilia, kujizuilia kila ambalo kwamba ni mukhalafa Mwenyezi Mungu amelikataza. Nasallallahu salaamu wa ta'ala afya. Hata kuna watu Ramadhani pia usema urongo, Ramadhani pia huteta, Ramadhani pia usengenya, Ramadhani pia hula haramu, Ramadhani pia hufanya munkarati. Iko wapi ladha ya saumu? Iko wapi athari ya saumu? Saumu ni kujizuilia. Inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. In kujizuilia kutozungumza, lakini sisi tumetakiwa kujizuilia tusifanye lolote lenye mkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio malengo aliyozungumza Mwenyezi Mungu, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, lengo shabaha madhumuni la'allakum tattaqun, mutapata takwa au mutapata wiqaya, yote mawili, lakini hili la takwa ndio muhimu zaidi. Saumu ziseme tu alikokuwa na sukari, sasa alhamdulillah sukari imeshuka kwa ajili ya Ramadhani, lakini ulikuwa una mukhalafat, umeshuka
ulikuwa una matendo mabaya ulikiyafanya. Ndiyo somu imekutengeza afia, somu utaswiki. Lakini usiangalia afia mwando, angalia afwa. Vipi msamaha? Wewe ishi ni mtu ulikuwa ukifunga kweli, umezoea kuwata, umezoea kutofanya, na umezoea kuyafanya ya takiwao ndani ya somu. Imanan wa ihtisaba, akafunga imanan, kuamini kwamba kweli saumu tumahisu dhunub, futa, turmidhu dhunub. Angalia mwenyewe Mwenyezi Mungu alitagua mwezi wa Ramadhani ukawa ni Ramadhan, liannahu turmidhu dhunub. Ramadha ni ardhi ambayo kwamba yenye moto. Mwezi wa Ramadhani ukaitwa ni mwezi wa wachoma, yani wachoma madhambi. Achomwao madhambi ni kwamba hana tena. Kwa nini wewe ndani ya Ramadhani wafanya madhambi? Ni kwa ule moto bado hauyastahiki kuchoma zile dhambi zako. Si kila moto waweza kudeusha chuma, si kila moto waweza kudeusha dhahabu. Na madhambi ni hayo hayo tofauti. Kuna madhambi mingine ni kina karatasi, ukipita moto tu. Na mingine ni kina patroli, sahali sahali. Lakini kuna mingine sasa, kuna vitu havichu haviui kuyayuka na moto. Tia motoni ukitoka bado papo papo. Mingine ni hayo mkina masigri, moto huwa shiwa ndani asana haliyayuki. Sasa kuna dhambi nyingine haziyayushi. Je, wewe dhambi zako ni aina gani? Ukiona bado wewe umepitiwa na Ramadhani baada Ramadhani, Ramadhani baada Ramadhani, na bado musirran ala dhunub, ibki ala nafsi, jililie, mbona mimi nimeambiwa kwamba man sawama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, madhambi yote yamesamehewa, mbona mimi bado naendelea nayo yale yale? Hadithi si sahihi. La, wewe kufunga kwako ndio si sahihi, lakini hadithi sahihi na msamaha ni sahihi watoka. Lakini bado Ramadhani haijafanya kazi kwako wewe, kwa sababu wewe hukuifanyia kazi Ramadhani. Ukifanyia kazi nayo itafanya kazi kwako wewe. Huwezi kusema maji hayakuni, ah, nimeingia kuoga wala mkavu. Nakwambia hukuingia. Ungeingia ungetoka maji maji. Kwa hiyo ungeingia Ramadhani namna itakiwavyo, lazima ungetoka kwa namna ilivyopangiwa Ramadhani ikutoe. Kwa hiyo namna gani sisi tutaipokea Ramadhani? Kwanza kuitambua Ramadhani. Tuitambue nini Ramadhani? Kwa sababu siku zote huwezi kukithamini kitu kama ukijui kima chake. Tuweza kupita mahala akaona glass ijaya hivi, akasema ah, sijui ni chupa gani imevundika, kumbe ni almasi. Lakini miskini hujui wewe, hata kulaumu makosa si ya kile ulo kidharau, makosa ni wewe huijui ile ulo idharau. Hata dhahabu waweza ku ah, miskini dhahabu za matezo, ngoja mwenzako atakuonesha ya matezo au ni ya hakika. Kwa hiyo mwanzo kuielewa Ramadhani ni nini Ramadhani, kwa nini tumeletewa Ramadhani. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, Ramadhani saumu ilifaradhiwa waliokuwa kabla yetu sisi, walifaradhiwa wanyama, ingawa wao wana ndia ya zao za kufunga, tatofautiana. Weangalia miti, ukiona miti pale ya kupupuka majani ni kwamba siku zile iko kwenye saumu, haifungi, hainywi maji, mayani hupuputuka. Hata sisi tuna mifano ndani ya majumba yetu, kuku wale. Wale kuku wakizaa siku wakiatia huwa siku zao za saumu. Haendi kula, utamwona ataketi kwenye mayai siku mbili tatu atoke siku moja. Saumu naye sasa pale. Atafunga. Lakini la, lengo letu sisi si kama kutiba ala alladhina min qablikum basi. Wale wamefaradhiwa kufunga na nyinyi la'allakum, ni hakika nyinyi mkifunga, nyinyi hakika mkifunga, tattaqun, tutapata takwa, tutapata ucha Mungu, tutapata kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo walionayo Waislamu wengi ni kwamba hakuna azamatullah, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutambua ule ukubwa wake, kujua ana uwezo gani, amekupa neema gani wewe na waitumia neema kwa namna gani. Lau ingekuwa kila Muislamu yuwatukuza neema ya Uislamu na yuwamtukuza alompa ule Uislamu, tungekuwa leo hatugombani Waislamu sisi kwa sisi, hatukatani Waislamu sisi kwa sisi, hatutukanani Waislamu sisi kwa sisi, hatutupani Waislamu sisi kwa sisi,
tungekuwa tumeshikana kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa'a lahu sa'irul jasadi bisahari wal humma. Mfano wa mu'minina katika kusikitikiana kwao, kila mmoja yumsikitikia mwenzake, kwa maana kumsikitikia sio maskini. Umaskini umetanguliza nini katika hilo la kusema maskini? Wa ta'atufihim, kutukuliana upoe. Kamathali aljasadil wahid, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, wakati kuna kiungo cha shtaki kigonjwa, tadaa lahu sa'irul jasad, huitika mwili mzima. Huwezi kusema kidole cha gumba chini cha kuuma awe kichwa singizi, kwani uko miguuni, si uko kichwani, lala nchako kile kidole hakutolalika. Huwezi kujitia chembecho, lugha ya kisasa, huwezi kujitia tatu ukasema mimi nitalala, la madamu nchako. Kwa hiyo uhisi linalomfikia yule limenifikia mimi, na kuhisi zaidi ni kuhisi kwamba kwa nini amkosee Mola wake. Hii haya ndio mahaba zaidi kuliko kwa nini alale na njaa. Atakao kulala na njaa, atakao kulala na shibe ni hisabu, lakini atakao kuwa yeye yu mkhalifu Mwenyezi Mungu ndio mtihani mkubwa. Mtihani si kukosa chakula, mtihani ni kukosa kukurubia kwa Mwenyezi Mungu, mtihani ni kukosa kufanya taa ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio mtihani. Wengi hatufahamu mitihani. Tuona mitihani, mtu ana kazi nzuri, tamani uje mtu ukamwambia ustaz, niombe na mimi Mwenyezi Mungu, Mungu anipe istikama katika ibada, anipe ladha katika taa. Lakini ukamwambia kila kazi mfanyayo sifaulu, kumuuliza je, kila ibada uifanyayo hiyo ni raha? Ustaz, mimi hapo hata sijafikiria, kwa sababu haelewi lengo na madhumuni nini, natija ya wewe kufanya ibada ni nini, niifurahie. Sio masala umekuja msikitini, umeswali adhuhuri, umeswali adhuhuri, lakini umehisi nini katika kuswali kwako? Wewe ukialikuwa chakula, ukaenda mahala ukala, ukaziona za kula ndizo sizo, ukitoka sema tumekuwa tumechoma mafuta yetu, tumbali gani ule alotupa? Kwa sababu ulikuwa lengo ule usikie testi ya kula. La, hiyo umekuwa msikitini wewe, umesikia testi ya kuja msikitini, umeshika mswahafu, umesikia testi ya kushika mswahafu, umeshika tasbihi, umesikia testi ya kushika tasbihi. Kila ulifanyalo, tusiangalie upande wa kidunia tu, nafanya kazi sioni kazi hii, sijui wallahi nimelaniwa, sioni chochote kuingia. Lakini ibada uifanyayo, kwa nini wewe ufanya ibada na ibada isiwe na athari? Ni kweli ibada hazina athari? Au makosa kwako wewe na ibada bado haijafanya kazi kwako wewe? Angalia pengine fashion yako ya zamani yataka upgrade, yataka uiupdate. Kwa hiyo mwanzo nini Ramadhani? Tutakapokuijua nini Ramadhani, ndio tutajua sasa tunataka tuipokee vipi. Kwanza katika kuipokea, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie mwenye kuipokea. Kadhalika kukithirisha istighfar kwa ile taksiri tuloifanya, ya Rabb, ili tupitie Ramadhani kadhaa na kadhaa hatukuifanya namna itakiwavyo, lakini tukuahidi, tukuahidi inshallah Ramadhani hii ukitufikisha, ya Rabb, tutayafanya yale yatakiwao ndani ya Ramadhani. Tutaifanya mpaka wengine wasiojua Ramadhani wajue Ramadhani, kwamba Ramadhani yatakiwa ni nini, Ramadhani yatakiwa tuyafanye nini, Ramadhani yatakiwa tuwe na hali gani. Tuishi jawun ramadhaniyo. Usiishi wewe uko katika mwezi wa Ramadhani, ni kwamba uko katika mwezi wa Ramadhani, lakini wewe humo ndani ya Ramadhani, wewe bado huyawa ni mtu wa kiramadhani. Sisi tuwaona hapa watu wa, ukiingia Disemba utaona kwamba watu waishi kidisemba. Ukimuuliza, ukiuliza mtu, ah, hakuna skuli, hakuna sijui nini, maanake yale maisha yenyewe, leo sijui wapanga kwenda huku, kesho sijui wapanga kwenda huku, kesho sijui kuna hili, kesho kutwa kuna hili, maanake ile environment yenyewe bia yazungumza kwamba sasa watu wako kwenye Disemba, sasa watu wako kwenye August, sasa watu wako kwenye April. Lakini je, Waislamu waweza kusema lao mtu amepoza akifungua macho akasema Ramadhani imefika? Umuuliza kwa nini? Anaona watu wanavyoishi, utatambua tu wewe kwamba sasa ni Ramadhani. Lakini hata wasokuwa Waislamu pengine hawatambui, pengine kubwa linalowapa alama ni kuona mahoteli, baadhi tena ya mahoteli yamefungwa. Maana siku hizi
baadhi ya Waislamu tumekosa imani, wana maana yake mtu kuzungulia sababu akakwambia ustadh, lakini vayaukula sana si Waislamu. We kwani lazima miezi 11 hukutosheka? Mwezi mmoja utakufanya nini? Miezi 11 umetuma hukutosheka, huu mwezi mmoja? Mashallah, watu wa Hadhramauti ikifika Ramadhani, hasa hawa watu wa Hiraf, kazi za kujenga, kama una nyumba yako wewe Ramadhani ujengewi, sijui kazi za sarmala, mwezi wa kufanya ibada, livu yetu sasa. Lakini mtu kwambia kitukua livu Ramadhani, sitopata kwenda kwenye fuo za bahari, kitukua utapata kwenda kwenye fuo za misikiti, si muhimu kwako wewe? Kwa nini usiseme watoto wangu mara hii livu yetu tutatukua Ramadhani, ili Ramadhani tufanye ibada? Ah baba, alafu kisha tutapata kuenjoy Desemba, tutaenjoy kwenye ibada au ibada? Wewe huenjoy kwenye ibada? Wewe enjoy katika mambo mengine tu. Ya mu'min billah, msimu huno msimu wa taa, punguza. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba ikikurubia Ramadhani, nada munadi, ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi ashar aqsir, eh utakao khairi aqbil, haya taimu yako tayari. Wa ya baghi ashar, na wewe ulozoea mabaya, aqsir, shika breki, tosha, ubaya uko mbele. Lakini hakuna urupati hata story ukizisikia hivi, haya sasa Ramadhani kila mmoja yuajiandalia vipi kiibada? Mangine mtu za mara nyingi itakuwa julu hamihi futari, mtafuturu vipi? Mtapata wapi futari? Tuambiwe Ramadhani ni mwezi wa mafutari. Sifikirie hamu yako ni chakula, fikirie hamu yako taa, hamu yako ibada. Haya ni mambo ambayo kwamba huzunguka watu wengi wakawazungumza, na wewe pia ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekukundulia, mkundue mwenzako aipokee Ramadhani hana dhiki. Bali wanazuoni watuambia ni kweli Ramadhani huongezeka khairi, huongezeka, lakini kuna khairi nyingine ukizifanya kabla Ramadhani hupata thawabu zaidi ya Ramadhani. Kwa mfano, ukimpa mtu chakula Ramadhani thawabu huongezeka, lakini ukimpa kabla ya Ramadhani kwa ajili ya Ramadhani upewa thawabu mara mbili, kwa sababu naye pia yeye ule ambaye kwamba bado ni dhaifu imani, wana ah, Ramadhani na iye sasa, gunia la mteli kwa nyumbani, Ramadhani na iye, gunia la sukari liko nyumbani. Hiyo hata kama ulikuwa umetoa kabla Ramadhani utapata thawabu double ya Ramadhani, kwa sababu umemsahilisha mwenzako kuwa na kuwa kutokuwa na hamu Ramadhani, ikia sijui mambo atakuwaje. Kadhalika katika kuipokea Ramadhani lazima tujue kwamba sote ni wafanyi biashara na Ramadhani. Sote nikizungumza biashara nazungumza biashara baina yetu sisi na nani? Allah. Allah. Sote. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alitwambia, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Ya salam. Ya ayyuhalladhina amanu. Sote waume wake waliosomea business ambao hawakusomea wakutubiwa, nini ya Rabbi, kuna ujumbe gani? Hal adullukum, siwafundisheni nyinyi, siwajulisheni nyinyi, siwayuzeni nyinyi, ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, biashara ambayo kwamba itawao epua nyinyi na adhabu iliyokuwa kubwa. Hii aya imewashukia wafanya biashara? La, waumini, na mimi na wewe ni mume, Ramadhani sote ni wafanya biashara. Mnafadhi mimi ni imamu, hata wewe imamu fanya biashara. Mimi kazi yangu toa darasa, hata wewe fanya ni mfanye biashara. Biashara gani? Biashara baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Sasa tukiwa mfanye biashara baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu, nitujue kwamba ni ayama maduda, ni siku maalum. Biashara yote ikiwa haikuwa mara hii, tazema takwenda kuzengea mahala pengine nikaifanya. Hapa Mombasa nafikiri watu hawapendi kununua hivi, hata nikafungue mahala pengine wale hununua. Lakini hii ni ayama maadudat, usipoifanya biashara hii katika Ramadhani huna tena mahala pa kuweza kuifanya. Kwa hiyo iwe uklik katika akili yako kwamba one mistake, hasara yake huwezi tena kuikomboa.
ukikosea tu kidogo katika biashara hii ambayo kwamba sote tumo ndani, utake usitake umo ndani katika biashara. Kama hujui na kujulisha leo, sote ni wenye kufanya biashara baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ai wadhifa wewe wafanya biashara na Mola wako katika Ramadhani, namna gani biashara hiyo utaifanya iwe successful, iwe imefaulu, iwe tijara najiha rabiha. Na siku hatutomu hisabu mtu ana akili afanye biashara, ataka aweke biashara kwa ajili ya kuafeli, la hatomu hisabu mwenye akili. Tuote mwambie uleuza hasara, utahesabiwa wewe na akili. Kwa hiyo Ramadhani yaja tukijua kwamba sisi Ramadhani ni wafanyibiashara, na mfanyibiashara kawaida atakiwa afaulu katika biashara yake. Vipi tutakuwa hali yetu? Tumeipangilia vipi? Tuna strategies gani za hii biashara mpaka ifaulu? Lazima tupangilie mipangilio. Kwa ila ikiwa wewe umepanga kwamba utakwenda kushika mahala pa kuuza meza mahala fulani, hiyo biashara umeipanga wewe, lakini sio biashara uliopangiwa. Biashara uliopangiwa ni kwa namna gani wewe utatoka na ndani ya mwezi wa Ramadhani na umefaulu. Tena usiseme, usiwe ukasema ah, tosha hata ukapata 70%. Si mtihani wa studio. Utakwenda kujuta kesho. Mwambie kuna wenzetu wako makaburini, wauma vidole. Ndimi zao zatambia, jamani ni sisi tulifanya uhujurufu katika Ramadhani. Tafadhalini msifanye uhujurufu, ipatilizeni Ramadhani. Yoyote awezao kujitahidi kwa jambo lolote afanye jitahidi, ajitahidi. Na umuhimu ibadatul huwiya. Kuna ibada yaitwa ibadatul huwiya. Mungu amekuweka kwenye nini? Una elimu, elimisha. Una cheo, fanya uadilifu katika wale uliowatawala. Una senti, saidia wasiokuwa na uwezo. Mke, una mume, una watoto, simamia. Ibadatul huwiya ni ulawia, ibada ya Mungu aliyokuweka wewe. Watu wengine ukosea, nikupe mfano. Lau tujalie kuna mwanamke ana mume na watoto, akawa atainuka usiku asofanye tahajudi mpaka asubuhi, kimaliza kusali alfajiri aipumzishe zijana wairekebishe wenyewe, mume airekebishe mwenyewe wende zao. Na mmoja ana mume na watoto, melala menuka alfajiri, hakuinuka kwa matahajudi, menuka tu alfajiri akaswali, akawarekebisha watoto wake, akawekea vitu vitakiwavo, akamrekebisha mume wake, wakatoka. Upi wewe katika fikra yako hapa ni mbora? Tanambia huyu menuka usiku mzima bwana amefanya ibada, lakini ameiata ibadatul huwiya, ile ibada alikuwa yeye Mwenyezi Mungu amemsimamisha awemo, ya kuwa riayatul atfali wa riayatul zawj, kule kuwasimamia watoto, kumsimamia mume, amelihimili lile. Ingawa ameinuka baina yake na Mola wake, hutomwambia si bora, bora ni ule amelala usiku mzima, lakini alfajiri akainuka akamswali aswali alfajiri, kisha akasimama kuwarekebisha watoto wake, kuwarekebisha mume wake, kuirekebisha nyumba yake. Huyu akama bimakamin akama Allah, amesimama ile sehemu alikuwa Mwenyezi Mungu amemweka. Kwa hiyo wewe hakikisha Ramadhani wewe kazi yako nini, daktari? Namna gani utamsaidia mtu aweze kufunga sawa sawa? Kile pale mahala Mungu amekuweka, hakikisha uta play role katika ile hali uliyoko. Ni muhimu zaidi, ni muhimu zaidi. Tukifanya namna hii asa insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atakubalia. Wakati umeenda sana insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akitupa hai, tukipata nafasi siku nyingine insha Allah tutakuja tukamilishe. Ni mambo mengi ambayo kwamba tunataka tuwe ya kuelezeana namna gani tutajiandaa. Asa hakuna kitu kama kujiandalia, sio ingie kitu tu wewe sudfa namna hii. Hata tuona sisi usikia watu mazoezi hapa, vipi siku hizi tuna mechi kali, na wewe na mimi na wewe tuna mechi kali, mazoezi yetu tutatia wapi? Tutatia mazoezi namna gani? Hii ni mifano, lazima jamani tuishi kwa mifano ndio tutafahamu. Wengine ukienda nao kwa hadithi tu hakuelewi. Au huoni wewe watu siku hizi kumekuwa kuna mechi mpaka za kera, mechi sijui mpaka za dumna, mechi kuna finali sijui kuna kupambana sehemu fulani.
mechi sasa, tuna mechi Ramadhani na sote mna player, sema amin na magongo. Hai, hii haitezwi na magongo, hii itezwa na tadhia, hii itezwa na kujitolea. Kwa hiyo tuna mechi, mazoezi wewe watia wapi? Nani akutulisha au mazoezi? Tafuta kocha mzuri. Wa ila ukitafuta kocha kwambia bwana sijui kuna kipindi fulani, kuna kipindi fulani, hoyo amekuwa mwenda kufungwa.